Genetics hizo. Hapa shule ya kuiti tolo? Ah, wananiita Ed Boy. Wanakuita Ed Boy. Kwa sababu wewe ni Handsome Boy. Ah, kwa sababu ni kaka mkuu wao. Kaka mkuu wao. Sio Handsome Boy. Hapana. Sasa Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV. Tuko na vijana wa Twiga Secondary School. Muda huu ni muda wa kuwachangamsha kidogo sana tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa kutamatisha tamati katika jambo hili ambalo tumekuja kulifanya hapa katika shule hii. Mambo vipi? Poa. Unaitwa nani? Anta Moses John Simon. Uko form ngapi? Form 1. Form 1. Nataka nikuulize swali. Yeah. Hivi mji mkuu wa Tanzania Dodoma hapa Dar es Salaam uko wapi? Mji mkuu. Dar es Salaam. Sasa unaitwa nani? Moses. Mtu Rogers. Moses. Moses. Eh bwana, mimi nikushukuru sana. Sana. Njoo mwingine, aje mwingine, aje mwingine, aje mwingine. Mambo? Poa. Majina yako? Naitwa Pendo Geoffrey. Uko form ngapi? Niko form 2A, Twiga Secondary. Ndio. Kuna mtu ameniambia bana, hapa Twiga kuna wanafunzi ambao wana akili kweli kweli. Mimi basi na kaswali kadogo sana kwa nataka nikuulize. Utakajibu? Ndio. Uko vizuri? Ndio, nipo vizuri. Haya, sawa. Mimi nataka uniambie makao makuu au mji mkuu Dodoma, Tanzania, hapa Dar es Salaam uko sehemu gani? Upo posta. Ndio. Unasema kwa form ngapi? Form 2. Nani jina? Pendo Geoffrey. Pendo Geoffrey. Ndio. Shukrani sana. Thanks. Hizi ni changamoto tu za hapa na pale kwa wanafunzi. Sogea. Sogea huko. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Bianca David Miamba. Uko form ngapi? Form 1B. Form 1B. Vipi kwa maswali yanapanda darasani? Ndio. Hauwakimbii walimu? Siwakimbii. Sasa nataka nikuulize swali moja la kizushi sana kwa wanaokuangalia CMB Bright TV. Hivi mji mkuu au makao makuu ya Tanzania Dodoma hapa Tanzania Dar es Salaam yako wapi? Yako posta. Yako posta. Kwa nini posta? Kwa sababu posta ndio makao makuu ya mji mzima. Okay. Unasema uko fungu ngapi? Form 1B. Form 1B. Naomba nikushukuru sana. Okay. Mko vizuri? Ndio. Mko poa? Ndio. Maswali yanapanda? Ndio. Haya, sawa. Tunaendelea. Swali langu bado liko hapo, kuna stiki hapo. Kaka yetu unaitwa nani? Naitwa Hans John. Hans John? Yes. Uko form ngapi? Nipo kidato cha kwanza. Shule gani sasa? Twiga Secondary. Twiga Secondary? Yes. Sasa nataka nikuulize swali la kizushi, si utanijibu? Ndio, ndakujibu. Wewe uko vizuri baba? Ndio. Mimi nataka nikunongoneze. Mhm. Makao makuu Tanzania Dodoma hapa Dar es Salaam yako sehemu gani? Dar es Salaam hamna makao makuu ya Tanzania. Hebu tuambie kuna nini? Dar es Salaam kuna ikulu ya rais. Kuna ikulu ya rais. Kwa nataka kutuambia kuna ikulu Dar es Salaam na bahari tu. Ikulu ipo ipo Dar es Salaam, ila unavyoongelea makao makuu ya nchi is not Dar es Salaam. Yako wapi sasa? Yapo Dodoma. Yako Dodoma? Eh, kwa nini yako Dodoma sasa? Serikali yenyewe iliamua kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo yako Dodoma. Unasema unaitwa nani? Hans John. Hans John. Yes. Form 1C. Form 1C. Yes. Eh bwana, shukrani sana. Nataka binti sasa tuendelee na chemsha bongo yetu hapa. Njoo wewe, njoo. Form 4, kuna form 4 hapa? Enda dogo binti. Wewe uko form ngapi? Form 4. Mambo? Poa. Shwari? Shwari. Majina yako nani? Aisha Huseni. Unasema uko form ngapi? Form 2. Form 2. Twiga Secondary. Yeah. Okay, sasa swali letu sisi ni dogo sana. Sisi hatujui, wote tunataka kujua. Makao makuu Tanzania Dodoma hapa Dar es Salaam yako sehemu gani? Hapana, sio Dar es Salaam. Wapi sasa? Yapo Dodoma. Hebu niibie siri. Kwa nini yako Dodoma? Kwa sababu ni makao makuu. Ndio mji ambao umeteuliwa kuwa makao makuu hapa Tanzania. Sasa hapa Dar es Salaam kuna nini? Dar es Salaam ni mji tu. Mji tu. Amesema tu nani? Aisha. Aisha? Hussein. Aisha Hussein. Twiga Secondary form 2. Form 2. Basi shukrani sana.
mwingine wawili wa mwisho nataka aje mtu mwingine pia, nataka nimuulize swali hapa. Mambo poa? Shwari kabisa. Shwari. Hebu niambie unaitwa nani? Abdalla Sinda Abdalla. Unaitwa Abdalla Simba? Sinda Abdalla. Abdalla Sinda Abdalla. Form ngapi? Form 1. Nasikia bwana wewe hapa kwa maswali, wewe ni bingwa wa kujibu maswali. Sasa na mimi nataka nikuulize swali la kizushi hapa. Uko tayari? Nipo tayari. Utalijibu? Ndio. Mji mkuu Tanzania, Dodoma, hapa Dar es Salaam uko wapi? Rudia tena swali. Mji mkuu Tanzania, Dodoma, hapa Dar es Salaam uko sehemu gani? Hapa Dodoma, hapa Dar es Salaam hamna mji. Kuna nini? Dar es Salaam. Ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mji mkuu kwa wapi Tanzania? Tanzania mji mkuu Dodoma. Dodoma. Basi ongea zako. Jamani, tupate na mabinti kidogo tuje tuulize maswali. Mambo? Poa. Form ngapi? Form 4. Mbona umekuwa mrefu sana? Kabisa. Genetics hizo. Hapa shule ya kuiti toro? Wananiita Ed Boy. Wanakuita Ed Boy? Kwa sababu wewe ni handsome boy. Kwa sababu ni kaka mkuu wao. Kaka mkuu wao. Sio handsome boy. Hapana. Sasa kuna mtu ameniambia bana, nikizungumza na wewe kwanza nijipange, kwa sababu wewe kwa maswali uko vizuri sana. Tumewauliza baadhi ya wenzako na kila mtu ametoa maoni yake. Wewe umesema kwa form 4. Hivi Tanzania ina mikoa mingapi? Mikoa 32. 32. Na wewe umezaliwa mkoa gani? Mimi nimezaliwa Kigoma. Mkoa wa ngapi katika 32? Mkoa wa 27. 27. Ndio. Kwa nini usio wa mwisho? Kwa sababu upo kusini, kuna mikoa mingine inaendelea chini. Iko kusini. Ndio. Wewe ni muhusika wa somo gani hasa form 4? Physics. Uko vizuri? Niko vizuri. Kabisa? Kabisa. Sasa nataka nikuulize swali la kizushi sana, wenzako wote wanakuangalia na wanakusikiliza saizi, lakini pia uko na CMB Bright TV. Ndio. Hivi Tanzania. Ndio. Mtu wa kwanza kugundua namna ya kuchomekea suti au kuchomekea nguo alikuwa ni mtu mkoa gani? Alikuwa mtu wa kwanza kugundua kuchomekea nguo suti ama nguo za kawaida Tanzania ni mtu wa mkoa gani? Tanga. Kwa nini Tanga? Sababu ndiko Nyerere alikuwa amekithiri sana. Swali la pili. Okay. Swali la pili. Mtu wa kwanza kugundua kwamba mlenda ni mboga ni mtu wa wapi? Makonde. Makonde. Ndio. Okay, sawa. Na lakini swali langu la mwisho kabisa kwako ni kwamba nataka kujua Tanzania kuna miji mikubwa lakini kuna mikoa, na kuna mikoa ambayo pia na makao makuu ya nchi. Ndiye. Nataka kujua mkoa au makao makuu Lamane ya Tanzania, makao makuu Dodoma Tanzania. Ndiye. Hapa Dar es Salaam inapatikana sehemu gani? Haipatikani Dar es Salaam, inapatikana Chamwino Dodoma. Chamwino Dodoma. Ndiye. Sisi hatujui. Kwa sababu nadhani hamjafuatilia vizuri. Hatujafuatilia vizuri. Kabisa. Kwa tukifuatilia tutajua. Lakini ni elimu ambayo ipo wazi kabisa. Ndio. Ndio, inapatikana Ikulu nzima kabisa, makao makuu na bunge lote ipo jijini Dodoma, sababu ndio katikati mwa nchi ya Tanzania. Kiuno chenyewe, uti wa mgongo umesimama pale kwa sasa. Lakini hapo mwanzo ilikuwa Dar es Salaam kutokana na hali kuu ya kiuchumi, lakini baada ya kuja 500 ikahamia Dodoma. Iko Dodoma. Ndio. Unawaambia nini wanafunzi wenzako wa Twiga Secondary ambao nao walitamani kuendelea na masomo, yawezekana wazazi au changamoto zao binafsi zikapelekea wao kuacha shule? Hapa unatazama kupitia CMB Bright TV. Kiukweli ningependa kuambia wanafunzi wenzangu, kila mafanikio yana njia na kila mmoja asikate tamaa, sababu wote sisi Mungu ametupangia mema. Kwa kila mmoja akikazana na kutia juhudi katika kila anachokifanya, upo wakati atafika na kuelekea. Umesema tu nani? Mugisha Alfred. Mugisha Alfred. Wewe ni mtu wapi umesema? Mimi ni Muhaya. Muhaya. Ndio. Kwa kina Mugisha. Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana. Shukran. Shukran sana. Twiga mambo. Twiga mambo. Hii ni CMB Bright TV ambao wote tunaonekana kupitia CMB Bright TV. Lakini niwaahidi tu,
hivi karibuni tutakuwa pamoja wote siku ya michezo kama leo siku ya Ijumaa. Naombeni mjiandae kwa sababu tutakuwa na wasanii ambao watakokuwa na perform wanafunzi wenzenu, lakini pia tutakuwa na wasanii au wasanii wa singeli, wao wa bongo flavor, wao wa nini, tutapata vipaji, lakini pia tutaona watu ambao wanajua kucheza mpira, mashabiki ambao wanajua kuchambua mpira. Tunahitaji kupata mapresenter kutoka Twiga Secondary School, lakini pia tutakuwa na zawadi ambayo tutaandaa special kwa ajili ya nyinyi wanafunzi. Tuko pamoja. Kwa hiyo tutakuja hivi karibuni kwa ajili ya nyinyi na kwa faida ya Twiga Secondary School. So naombeni mjiandae. Ijumaa kama ratiba zitakuwa ziko vizuri, tutakuja kwa ajili yenu. Tutafanya michezo na tutazungumza mengi, tutapiga story pamoja tukiwa na nyinyi. Naamini kuna mengi zaidi ya kushare tukiwa pamoja, sivyo? Ndio. Hapa kuna form 2, kuna form 1, si ndio? Ndio. Kuna form 3 hapa? Hapa. Form 4? Hapana. Basi jipangeni zaidi kuelekea siku hiyo. Mkitangaziwa na mwalimu ni sisi tumekuja, sasa eh? Natamani kufunga nikiwa na nyinyi. Sasa eh? Basi nyinyi wote mtakaa nyuma yangu. Hili wote mtakao kuonekana. Kaeni nyuma yangu. Kaeni hapo. Mimi nasogea mbele yenu lakini nyinyi kaeni nyuma yangu. Simameni hapo hapo, sawa? Simameni hapo hapo. Mhm. Twiga. Twiga. Bwana mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, tuko hapa Twiga Secondary School, lakini tuko tunazungumza na wanafunzi. Kulikuwa na seminar kati ya wanafunzi, walimu pamoja na uongozi wa serikali za mitaa, lakini pia jeshi la polisi. Sisi CMB Bright TV tunaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali, especially katika eneo hili la Twiga Secondary School. Basi tutakuja kwa mara nyingine na tutafanya mengi zaidi ya kimichezo na kisports. Kutoka hapa Twiga Secondary School, mimi Michael Mtema wa CMB Bright TV. Twiga, bye bye. Bye. Okay. Mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania inaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana teknolojia inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301, au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usio Go, bebe zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.